Hallelujah. Hallelujah. Before I speak, the Bible says he who gets. Bila inasema yule apatai. He gets a good thing. Anapata kitu kizuri. Praise the name of the Lord. Amen. I came here last year as a teacher. Kuja mwaka jana kama mwalimu. And I earned the theme of the year was kingdom manifestation. Na ikawa ilikuwa inaongozwa na kutidhirika kwa ufalme. And by the end of the year the kingdom manifested to me. Na baada ya mwaka ufalme ukadhirika. And God gave me this beautiful lady that you can see here. Na Bwana akanibariki na dada huyu mrembo ambaye mnamuona hapa. I'll give her a chance to say hi, then we shall hear the mind of God. Nimpatie nafasi akaweze kuwasalimia tu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. God is good. Bwana ni mwema. All the time. Amen. Amen. I'm Milka Miiru. Mimi naitwa Milka Miiru. A blessed of the Lord this afternoon. Nimebarikiwa na Bwana adhuhuri ya leo. I'm a teacher. Mimi ni mwalimu. So it's only that we are not teaching in the same school. Ni vile tu hatufunzi shule moja. But I'm so much delighted to be part of Miiru. Lakini nafurahia sana kuwa na usika ama niko Miiru. Praise the Lord. Amen. So much. I'm so much delighted to be here. Ninafurahia sana kuwa hapa. Even to see our elders, the people like Ben Kambudu, they are people who are leading us. Watu ambao wanatuongoza. And I appreciate. I'm so much happy to be here. Ninashukuru. Ninaheshimika kuwa hapa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Just give a scripture from the book of Psalms. Zaburi. 107 and verse number 20. 107:20. 107 and verse 20. 107 na mstari wa 20. And says, Nasema, he sent his word. Alituma neno lake. And healed them. Na likawaponya. And delivered them from their destructions. Na likawakomboa kutoka katika uharibifu wao. As we going to hear the word of the Lord. Tukisikiza neno la Bwana. Take it as personal. Ichukue kama ni yako. For it is the word of God. Ni kwa sababu ni neno hili la Mungu. God uses his vessels to minister to us. Mungu anatumia tu chombo chake kutuhudumia. And whatever is meant for us today. Na ambacho kilicho chetu leo. We shall receive it in Jesus' name. Tutapokea kwa jina la Yesu. God bless you. Mungu awabariki. Amen. Clap for us, you have the seat. Pikie makofi anapoenda kuketi. Mungu akubariki. Hallelujah. See, preach. She preaches before I come to preach. She is the one to minister. Ana hubiri kabla mimi ni hubiri. Hallelujah. Hallelujah. I hear people come here and say they are 15 years in marriage and 35 and others. Wengine wanakuja wanasema miaka 26 na kuendelea. Lakini nyanya yangu aliishi kuniambia kila mtu ako na zamani yake. Mhm. Hallelujah. Hallelujah. And because kila mtu ako na zamani yake. Mhm. Hata mimi niko miezi 3 in marriage. I am growing old. Hallelujah. Amen. And I praise God. Na ninabariki Bwana. Amen. You can have your seat and God bless you. Mungu awabariki mnapoketi. Pastor Harris and the church at large, I'm very humbled to be in the presence of you today. Mchungaji Alice na kanisa kwa ujumla ninaheshimika kuwa mbele yenu. You know it is not easy to preach when the bishops and the other great men are sitting to hear from you. Si rahisi sana kuhubiri wakati watu hao wakubwa wanakusikiza. Because God saw it for me to be here today. Lakini sababu Mungu aliona ni vema niwe hapa. I am very humbled to be here. Ninaheshimika kuwa hapa. May the Lord God bless you so much. Na Mungu awabariki sana. And may God do you good. Na Mungu awatende mema. Cornerstone is the school. Shule ya Cornerstone ndio shule. This is where I am working. Hapa ndipo nifanyapo kazi. And I love the place. Na ninapapenda. And the reason why, one thing of the reason why I love Cornerstone. Na kwa nini ninapenda Cornerstone? It is because that large the whole community likes God and they love God. Ni kwa sababu sisi sote tunampenda Mungu. When I came here I was told that is the church you can go and pray any time that you want to go there. Nilipokuja nikaambiwa ile ndio kanisa unaweza enda na ukaweze kuomba na kuweza ku. You see there are some schools you go and you are found praying. Kuna shule ambazo unaenda unajipata ukiomba ama ukipatikana. Na unaambiwa wewe Mungu wako peleka kule umetoka. Praise the name of the Lord. Amen. It is a great honor. Ni heshima kubwa. Act of the Apostles chapter 3. Matendo ya mitume 3. And I'll read from verse 1 downward. Na nitasoma kutokea moja nikiteremuka. Nimesema matendo ya mitume 3. Mhm. Acts 3. Now Peter and John went up together to the temple at the hour of prayer. Na Petero na Yohana wakaenda kwenye hekalu saa ya maombi. The hour of prayer. Saa ya maombi. Verse 2. Ya pili.
And a certain man lame from his mother's womb was carrying. Na kulikuwa na yule kilema ambaye alikuwa amebeba kutoka kwa tumbo ya mama yake. Whom they laid daily at the gate of the temple, which is called the Beautiful Gate. Ambaye alikuwa anabebwa na kuweka kwenye lango ambalo linaitwa lango lile rembo. To ask alms from those who entered the temple. Akiuliza msaada kwa wale waliokuwa wanaenda katika hekalu. Who? Nani? Seeing Peter and John about to go into the temple. Alipoona Yohana na Petero karibu anaingia kwenye hekalu. Asked for hands. Akauliza msaada. Bible continues to say. Biblia yaendelea kusema. In verse 4. Pale ine. And fixing his eyes on him. Akiwa ameelekeza macho yake kwake. With John Peter saying. Yohana na Petero wakasema. Look at us. Tutazame. Verse 5. Tano. So he gave them his attention. Kwa hivyo akawapa, akawatazama. Bible continues to say. Leendelea kusema. Expecting to receive something from them. Akitarajia kupata kitu kutoka kwao. Bible continues to say. Ya inaendelea kusema. Then Peter saying. Petero wakasema. Silver and gold I do not have. Sina dhahabu na fedha. But what I do have, I give to you. I give you. Lakini nilionalo, ninakupatia. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Kwa jina Kristo wa Nazareti. Rise and walk. Nyanyuka utembee. Verse 7 says. Saba inasema. And he took him by the right hand and lifted him up. Akamshika kwa mkono wake wa kulia akamuinua juu. And his feet and ankle bones received his strength. Na pale pale miguu yake ikapata nguvu. Finally saw he. Kwa hivyo baadaye. Leaping up. Akiinuka juu. Stood up and stood and walked and entered the temple with them. Akiwa anachuchumaa akainuka akaenda hekaluni na wao. Walking. Akitembea. Leaping. Akichuchumaa. And praising God. Akimsifu Mungu. Heavenly Father, in the name of Jesus. Baba Mungu kwa jina la Yesu. We pray that you may minister to us at the interest that you want us to hear you. Tunaomba utunene katika mahali ambapo ungalipenda tukusikize. May your Holy Ghost open deep our ears that we may hear your mind this afternoon. Roho wako Mtakatifu afungue masikio ili tusikize neno lako. I pray that you may use me as your noble vessel. Niombe unitumie kama chombo tu. That you may use me to glorify yourself to these people this afternoon. Ili kwamba utukufu ukaweze kuonekana dhuhuri ya leo. Thank you because you're faithful. Asante kwa sababu u mwaminifu. And thank you because you're always faithful. Na wewe ni mwaminifu kila wakati. In Jesus name we pray. Kwa jina la Yesu tumeomba. Every believer say amen. Kila mwamini aseme amen. This is the year that we are walking under open heaven. Huu ni mwaka tutembeao chini ya mbingu iliyofunguka. I am a man who is also expecting the heaven to open to me. Mimi pia nina utarajio wa mbingu kunifungukia. Because the kingdom manifested last year. Kwa sababu ufalme ukadirika mwaka jana. The same God who made it to happen last year will make it to happen this year. Aliyeifanya Mungu ikafanyike mwaka jana pia ataifanya mwaka huu. John and Peter were the disciples of Jesus. Yohana na Petero wakawa ni wanafunzi wa Yesu. And you read when you read the Bible from the book of Matthew all through John. Kutoka Mathayo ukisoma kuendelea Yohana. The Bible says they were walking together with Jesus. Biblia yasema kwamba walitembea pamoja na Kristo. And John was the most loved disciple. Na Yohana alikuwa aliyependwa sana. And Peter naye alikuwa mwanafunzi wa kimbelembele. And Petro was a student who had front, kimbelembele. Yo hiyo sasa. Hallelujah. Amen. You see, as we are in the class, we have a pupil ambaye ametulia. Kuna mwanafunzi ametulia. Na kuna mwingine lazima umtaje mara kama tano ndio kile kipindi kiishe. And they are all the children that God has given us. Lakini wote ni wana Mungu ametupatia. And Peter and John, because they were walking with Jesus Christ. Na Petero na Yohana sababu walikuwa wanatembea na Yesu Kristo. They made Jesus to be their friend. Walimfanya Yesu awe rafiki yao. And they walked with a friend close by close. Na walitembea na yeye karibu sana. You see, my personal friend is Jesus, comes he fast. Rafiki yangu wa karibu sana ni Yesu Kristo. And of course the next person who is close to me is my wife. Alafu anayefuata ni mke wangu. So that I may walk with her everywhere that I go. That's why I came with her today. Ndio maana nikaja na yeye leo. Because she is my friend. Kwa sababu ni rafiki yangu. Bible says and Peter and John were walking together. Petero na Yohana wakawa wanatembea pamoja. This is the time even Jesus called Petro, you devil, get out of my way. Kuna wakati baka Yesu anamwambia Petero, wewe shetani toka mbele yangu. Even at the same time Jesus saying to Peter. Lakini pia Yesu
Yesu anamwambia mtetea. In you I will build a church. Wewe ndiye nitajenga kanisa. Hallelujah. Amen. And the Bible says in Acts of the Apostles chapter 3. Matendo ya Mitume 3. These guys were walking to pray. Watu hawa wakawa wanatembea kwenda kuomba. They were going to pray. Walikuwa wanaenda kuomba. They had not prayed. Hawakuwa wameomba. You see some Christians believe they are powerful when they are praying. Wakristo wana wengine wanaamini wanakuwa na nguvu. I have one for you today. Nikwambie neno leo. If you are serious Christian. Kama wewe ni Mkristo, even before you pray you are still powerful. Uta uko na nguvu. Hallelujah. Hallelujah. Want to hear na iseme. Nisikize amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. You better hear this one. He tender your bones today. Wacha neno hili lingie mifupani mwako leo. I know says as they were walking to the temple. Walikuwa wanatembea wakienda hekaluni. They found a lame man who was taken to the gate of the temple every Sunday. Walipata jamaa kilema alikuwa anapelekwa milango ya hekaluni kila Jumapili. Every day, every morning the man was taken to the temple. Na kila asubuhi kila siku anapelekwa. The Bible says he was lame on a beautiful gate. Alikuwa anawekwa kwenye lango lililorembeka. Do you know you can be in a beautiful place and you are suffering? Unajua unaweza kuwa mahali paliporembeka na unaumia. This guy was in a beautiful gate. Jamaa huyu alikuwa katika lengo rembefu ama lililorembeka. He was carrying a great problem with him. Lakini alikuwa amebeba shida kubwa ndani yake. He could not walk. Hanga litembea. He was a lame man. Alikuwa kilema. But he was sitting every morning at the beautiful gate. Lakini kila asubuhi ameketi katika lango rembefu. You know, you might be driving a very expensive vehicle. Unaweza kuwa unaendesha gari ambalo li gharama kubwa. Inside the vehicle you might be carrying a great problem. Lakini katika ile gari umebeba shida kubwa. I like the current of Peter this morning. Anataka mapetero asubuhi ya leo. And Peter sent unto this man. Na Petero akasema mtu huyu. Silver and gold we don't have. Si hatuna dhahabu wala fedha. But there is something in us that we are carrying. Lakini panayo kitu ndani yetu tuliyobeba. There is a great name that we are carrying. Panayo jina ambayo tumebeba. Which brings me to my message today. Ambayo yanileta katika ujumbe wangu. The name of Jesus Christ. Jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. You know you might be having a name and you don't have authority. Unaweza kuwa na jina na hauna mamlaka. You might be carrying a very grand and very good name but you don't have your authority. Unaweza kuwa umebeba jina kuu lakini hauna mamlaka. My friend, let me tell you. Nikwambie rafiki. Pretend you are called President Uhuru Kenyatta this morning, this afternoon. Hebu jifanye tu wewe unaitwa Rais Kenyatta. And you go na uende pale Mirema you boda matatu you are going to the state house. Na uende upande matatu unaenda state house. Waswahili walisema utakipata cha mtemakuni. That one. Uta hiyo. Why? Kwa nini? You are carrying the name of God Uhuru Kenyatta. Unabeba jina la Uhuru Kenyatta. But you know you don't have authority over a president. Lakini wewe hauna ile mamlaka kama rais. But Peter and John and authority of Jesus Christ. Lakini Petero na Yohana walikuwa na mamlaka ya Kristo Yesu. They don't have silver and gold. Walijua hawana fedha na dhahabu. But there's something that they were carrying. Lakini walikuwa wamebeba jambo. And they told the layman. Wakamwambia wewe kilema. Look at us. Tuangalie. One time I read a Kikuyu Bible and it was saying tatorore. Biblia ya Kikuyu ilikuwa inasema tutazame. And the Bible says. Biblia inasema the man looked at them expecting something. Aliwatazama akitarajia kitu. He knew he was expecting. Alijua anatarajia. But he didn't know what to receive. Lakini hakujua apokee nini. Maybe he knew that he would get something from them. Pengine akafikiria nitapata kitu kutoka kwao. Gold and silver. Pengine fedha dhahabu. But Peter tells him. Lakini Petero anamwangalia. Look at us. Tutazame. Look at us very well, younger. Tazame kijana. Silver and gold we don't have. Fedha dhahabu hatuna. But there is something we are carrying. Lakini pana kitu tumebeba. And this is what that we are carrying. Na hiki ndicho tulichobeba. This is what we will give it to you. Hiki ndicho tutakupatia. And the Bible says. Na Biblia inasema. He spoke to him. Akamnenea. And he told him. Na akamwambia. Silver and gold we don't have. Fedha na dhahabu hatuna. We shall give what we are carrying. Tutakupea tunachobeba. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Arise and walk. Inuka na utembee. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Because Peter looked at John. That
akamwangalia Yohana akamuliza, what did we receive the other day? Tulipata nini juzi? Jesus, when he was going, Yesu alipokuwa naenda, he said, just go and wait for us in Jerusalem. Sema tuende tungoje Yerusalemu. I'll send you an helper. Hata tutumia rafiki. Who will do and direct you on what to do? Hata tuonyesha tufanye nini. Peter looked at John. Petero anamwangalia Yohana. And he asked him, you my friend. Rafiki yangu. These days that we received the other day. Nani tulimpata juzi? We received the power of the Holy Spirit. Tulipata nguvu za Roho Mtakatifu. And Peter asked John. Na Petero akauliza Yohana. Do you think? How the knee? This is the time to exercise the authority. Hii ndio wakati ya kufanyisha mamlaka. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of God. Bwana asifiwe. This is the golden opportunity. Ndio fursa muhimu. We have gotten to exercise the authority in us. Ambao tumepata kufanyisha kazi mamlaka. The Bible says, Biblia yasema, I will send an helper in my name. Nitatuma rafiki kama msaidizi katika jina langu. Hallelujah. Hallelujah. How many of you are carrying the name of Jesus with you? Ni nani amebeba jina la Yesu ndani yako? You are walking with the name of Jesus. Ni nani anatembea na hilo jina la Yesu? Jesus, the name of Jesus is a strong tower. Biblia inasema jina la Yesu ni mwamba imara. The righteous run and they are safe. Ambapo wenye haki wanamkimbilia na wanakuwa salama. The problem with the Christians is that. Shida moja na Wakristo ni. We have run to different names in the world. Tumekimbia kwa majina tofauti duniani. We have forgotten a powerful name. Tumesahau jina hili kubwa. The name of Jesus. Jina la Yesu. That's why Peter tells the guy. Yo Peter anamwambia jamaa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. The Lord of Nazareth. Mwana wa Nazareti. Arise and walk. Nyanyuka na utembee. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Some problems that we experience. Shida nyingine tunazopata. They don't need you to go to look for counsel. Haitaki uende utafute ushauri. They want to be addressed. Inataka ishughulikiwe. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Get out of my way. Toka katika barabara yangu. The Bible says in the book of John chapter 14. Kwa sababu Yohana 14 and verse 13 and 14. 13 na 14. If you ask me anything, ukiniulizeni lolote, and whatever you ask in my name, na chochote mtakachouliza kwa jina langu, I will do it. Nitafanya. Sometimes I read the Bible and ask myself, what is this that is called anything? Nina wakati mwingine naliuliza, najiuliza nini inaitwa chochote? And whatever you ask in my name, na chochote mtakachouliza kwa jina langu, I will do. Hicho nitatenda. That the Father may be glorified in the Son. Ili kwamba Baba atukuke katika Mwana. And verse 14 says, nasema, if you ask anything in my name, ukiuliza chochote kwa jina langu, hallelujah, hallelujah, I will do it. Nitatenda. Why are you asking anything in the name of Jesus? Kwa nini unauliza lolote kwa jina la Yesu? Because the name of Jesus have power and authority. Kwa sababu jina la Yesu lina nguvu na mamlaka. To do greater things and bring Satan around in your family. Kufanya makuu na kufanya mabadiliko katika familia. Because it is the name that is above all the other names. Sababu ni jina lililoko juu ya majina yote. And when the disciples went to minister, wakati wanafunzi walipoenda kuhudumu, they came to Jesus and told him, wakamjia Yesu akamwambia, even the demons obeyed us, hata mapepo yalitutii, when we spoke, tuliponena to them, kwao, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Hallelujah. Amen. What is this that you need the church of God? Ni nini unahitaji kanisa la Bwana? What is this that you are looking for the church of God? Ni nini unataka kanisa la Bwana? You need to raise your voice to the Lord and say, utainua sauti yako na useme, Son of David, ah, mwana wa Daudi, in your name, kwa jina lako, I commit my ways, ninaweka njia zangu, in your name, kwa jina lako, I commit my plans, ninaweka mipango yangu, in your name, jina lako, I commit my businesses, ninaweka biashara yangu, kwa jina lako, I commit everything, ninaweka kila kitu. Hallelujah. Hallelujah. Some people think that Jesus came to destroy the work of the enemy. Watu wengine wanadhania kwamba Yesu alikuja kuharibu kazi ya shetani. Matthew 28 and verse 19. Mathayo 28:19. Hallelujah. Mm-hmm. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana lisifiwe. Go therefore and make disciples. Endeni basi mkawafanye wanafunzi. Hallelujah. And make disciples of all the nations. Na mkafanye wanafunzi katika taifa zote. Baptize them in the name of the Father. Mkiwabatize
kubatiza katika jina la Baba and of the Son na la Mwana and of the Holy Spirit na Roho Mtakatifu. Jesus came to rebuild that and give us more authority. Yesu akaja ili atujenge atupe nguvu zaidi. He did not come to destroy the work of the enemy. Hakuja kuharibu kazi ya shetani. He came to empower you. Yeye alikuja kupatia nguvu. Hallelujah. Hallelujah. He came to give you more authority. Akaja kupatia mamlaka. He came to give you more power. Alikuja kupatia nguvu. So that when the demons see you, they get out of the way. Ili kwamba mapepo yakiona yatoke njiani. Because you have the name of Jesus. Kwa sababu uko na jina la Yesu ndani yako. Hallelujah. Hallelujah. How many are saying from today? Wangapi wanasema tangia leo? I will call the name of the Lord. Nitalitia jina la Yesu. Because there is a name that is above all. Kwa sababu nilo lililo juu ya majina yote. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Paul and Silas were taken to jail. Paulo na Sila wakapelekwa pale. Instead of them crying. Badala ya kulia. And saying, "Oh God, come and help us." Kwenye jela bakusema Mungu tusaidie. They are and praised God. Walianza kumsifu Bwana. Changed to be worshipers. Wakabadilika kuwa waabudu. They did not mourn because they are in jail. Hawakunungunika kwa sababu wako jelani. They were with songs of praises. Walienda na nyimbo za sifa. They were not worrying. Hawakukua wameshashika. Because they have Jesus Christ in them. Kwa sababu wako na Kristo ndani yao. So they knew it is well. Walijua iko sawa. The Bible says. Na Biblia inasema. Jesus spoke to them and told them. Yesu akawanenea akawaeleza. I have given you authority. Nimewapatia mamlaka. And power. Na nguvu. To step on scorpions and snakes. Kukanyaga nyoka na nge. They will not poison you. Na hawatawapa sumu. Because they were given authority. Kwa sababu mmepewa mamlaka. To speak to some diseases and keep off from their way. Kunenea magonjwa iondoke njiani. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the name of God. Bwana asifiwe. I started by saying. Nikaanza na kusema. Some Christians think they are powerful when they are prayed. Wakristo wengine wanafikiria kwamba kama. But I have a word for you today. Lakini niko na neno kwako. Even when you walk out of this door. Hata ukitembea kutoka hapa. And you are seated in your beautiful seat at home. Na umeketi katika kiti chako rembo nyumbani. You are still powerful. Wewe uko na nguvu. Because you have the name of God. Kwa sababu uko na jina la Kristo. Bible says in Galatians. Galatia Biblia inasema. Let nothing trouble me. Wacha kitu chochote kisinisumbue. I bear the mark of Christ. Kwa sababu niko na alama ya Kristo. Wherever that I go. Kokote niendako. I have a mark of Christ in me. Niko na alama ya Kristo ndani yangu. I have a mark of Christ in me. Niko na alama ya Kristo ndani yangu. I have the name of Jesus in me. Niko na jina la Yesu ndani yangu. And when I speak this name. Na nikinena neno jina hili. Everything will get well. Kila mgonjwa itapona. Hallelujah. Hallelujah. The name of Jesus is above all the other names. Jina la Yesu li juu ya majina yote. I think that was opportunity for Peter to exercise the power in him. Hiyo ilikuwa fursa ya Petero kufanyisha kazi jina hilo. Because the Bible says the Holy Spirit was sent in the name of Jesus. Kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa anasema kwa jina la Yesu. And they got the opportunity to exercise the power. Na wakapata nafasi ya kuweza kufanyisha nguvu kazi. So everywhere you go, everywhere you are walking. Mahali popote uendako utembea hapo. You are power and authority. Nguvu zako na mamlaka. To speak to things and they get in order. Kunenea mambo na inakuwa sawa sawa. Because you have the name of the Lord in you. Kwa sababu uko na jina la Kristo ndani yako. Hallelujah. Hallelujah. When he called the name of Jesus. Alipolitia jina la Yesu. The man started walking. Jamaa kaanza kutembea. Every time you mention the name of Jesus on your things. Kila wakati ukitaja neno la Yesu. They start getting in order. Mambo yanaanza kuwa sambamba. Every time you get you talk to the name of the Lord in your company. Ukinona neno la Yesu katika kampuni. Things start arranging themselves. Mambo yaanza kujipanga. Because you have a powerful name. Kwa sababu uko na jina la nguvu. I did hear amen. Hallelujah. Amen. Praise the name of God. Jina la Bwana lisifiwe. The Holy Spirit was sent through the name of Jesus. Roho Mtakatifu akatumwa kwa jina la Yesu. Jesus has power to change things. Na Yesu ana nguvu za kubadilisha mambo. We are given power and authority. Tumepewa nguvu na mamlaka. Through the name of Jesus. Kupitia jina la Yesu. We exercise everything that we want to do.
kufanyija kazi chochote tutakalofanya kwa jina la Yesu. If you are praying for a sick person, unaombea mtu mgonjwa, you continue praying for this person who is sick, na unaendelea kuombea mtu huyu mgonjwa, mention the name of Jesus, na unataja jina la Yesu, the name of Jesus will chip in and start activating the work. Jina la Yesu litaanza kufanyisha kazi, because it is a powerful name, kwa sababu ni jina la nguvu, because it is a great name, ni jina la lokuu. Bible says in Isaiah chapter 9, Isaiah 9, and that was a son is given, ya kwamba kwetu mwana amezaliwa, who will be the prince of peace, ambaye atakuwa mfalme wa amani, a wonderful counselor, mshauri mkuu. So whenever you mention the name of Jesus, kwa hivyo ukitaja jina la Yesu, peace will be found in your family, imani itapatikana familia, peace will start intervening in everything that you do, ataanza kushughulikia mambo ufanyayo, because you mentioned a powerful name, kwa sababu uliita jina kubwa. Hallelujah. Amen. Praise the name of God. Jina la Bwana lisifiwe. Every time you pray, kila wakati unapoomba, pray through the name of Jesus. Omba kupitia jina la Yesu. Jesus told his disciples, Yesu akaambia wanafunzi wake, when you pray like this, ukiomba ombeni hivi, our Father who art in heaven, Baba yetu uliye mbinguni, hallowed be thy name, jina lako litukuzwe. Hallelujah. Hallelujah. May thy kingdom come. Wacha ufalme wako uje. What comes first here? Aha. Ni kutukuza jina la Bwana. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. So whenever you go, if you are sitting or walking, ukitembea ama umeketi, you are still powerful. Wewe uko na nguvu. Hallelujah. Hallelujah. Sometimes last year, mwaka jana wakati fulani, I was preparing to get a favor from God. Nikiwa ninajipanga kupata kibali cha Mungu. I went to one of my brothers. Nikaenda kwa ndugu mmoja. And I told him I want to do the wedding. Ninataka kufanya harusi ndugu. And he looked at me and wondered, "You young boy." Wewe kijana mdogo. Because I am the first person who has done that in the family. Kwa sababu mimi ndio pengine sijafanya kitu katika familia. So he asked me. Akaniuliza. Where will you get 450,000? Utapata wapi 1450? I looked at him. Nikamtazama. And I asked him, na nikamuuliza, do I manufacture money? Mimi ndio natengeneza pesa. I am only employed. Mimi tu nimeandikwa kazi. So the one who gives money, yeye apeanaye pesa, he will give, atapeana. Hey, you stay there. Wewe baki pale. Continue counting 450. Wacha kuendelea kuhesabu 1450. Baki niko na Mungu mbinguni. Since Job chapter 19:25. Ayubu 19:25. I know I have my God. Ninajua niko na Mungu wangu. I know my Redeemer lives. Oh, Mungu wangu anaishi. I talked to him with authority. Nikamwongelesha na mamlaka. Because I knew I am given power. Kwa sababu nimepewa nguvu. Because I knew I have the authority. Niko na mamlaka. Speak to things that they get to order. Ninene mambo na ikaweze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. You should walk a powerful person. Tembea kama mtu ana nguvu. Walk a powerful person. Tembea mtu aliye na nguvu. Walk a person that has authority. Mtu aliye na mamlaka. Walk a person that has power to talk. Mtu ambaye ana nguvu ya kunena. Speak like anointed guy. Kunena kama aliyepakwa mafuta. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. When you are walking on the way, ukitembea njiani, continue singing I am untouchable. Unaendelea kusema mimi sikushiki. Nothing can touch me on the way. Hakuna kitakachoniguza njiani. For in me I have the name of Jesus. Kwa sababu niko na jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Our first sister dropped in class 6. Dada wetu wa kwanza akaweza kuachia darasa la 6. The second brother who I follow dropped in class 6. Na ninayemfuata pia akaachia 6. Now it is me. Sasa ni mimi. Imefika 4. Nikafika 4. Na nimefika class 5. Na nimeenda 5. I met a old man from the family. Nikakutana na mzee katika familia. And he asked me. Akaniuliza, "Are you still going to class 6?" Wewe utaenda utafika 6. I told him I am going to class 6. Nikamwambia nitaenda 6. He told me your sister dropped in class 6. Dada yako aliachia 6. And your brother dropped in class 6. Ndugu yako akaachia 6 pia. I looked at the man. Nikamwangalia yule jamaa. And told him, nikamwambia, mention my sister. Hebu taja dada yangu. Muita jina lake. Muita jina. Mention my brother. Jina la ndugu yangu. By the name. Akamuita jina lake. And I asked him. Nikamuuliza, what is my name? Mimi naitwa nani? What is my name? Mimi naitwa nani? My name resembles their name. Jina yangu ni yao. And I looked at him. Na nikamwangalia. Don't him, I pray for you. Nitakuombea. You are not die. Hautakufa. And you will see what God is doing. Na utaona kila mtu
6. Niachie 6. He waited for me. Nikakawangojea. He dropped to class 8. Niachie 8. He waited to me. Akaningojea. And to the colleges and the other places. Niongojea mpaka nikaenda mpaka college. Bado anangoja. Hallelujah. Hallelujah. And when I was going to my graduation, nilipokuwa ninafanya kuhitimu kwangu, I made a verbal invitation. Nikampatia kumwalika. And I told him, my dad, babangu, on this date, siku hii, he did not come. Hakuja. Singekuwa ni wewe ungekuja sababu ya ile ya huko ndani, si ni sawa? Praise the name of the Lord. Amen. You have authority to speak to things. Uko na mamlaka ya kunenea mambo. Not every disease needs doctors. Hata si kila ugonjwa inahitaji daktari. Need to be addressed. Kuna ingine inataka kuchukuliwa. Get out of my way. Wewe pepo toka njiani mwangu. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Sometimes you are addressed in things. Kwa kadri mwingine tunaangalia mambo. I command person. Kama mtu ambaye anakaa kichaa. Unawakuwa na imani. Speaking to things that you see they cannot work. In the eyes of men. Ukinenea mambo inakaa ifazi katika macho ya binadamu. Biblia yasema what is possible to man ambaye hayawezekania binadamu possible to the Lord. Inawezekania Mungu. What people see it cannot work. Wakiona haiwezi kazi it is can work in God. Yaweza kwa Mungu. I ended my teaching and my brother follows. Nikafanya masomo na ndugu yangu akanifuata. And the history broke. Na historia ikavunjika. Bwana asifiwe. Why? Kwa nini? Because I knew what is given in me. Kwa sababu nalijua kile nilicho ndani yangu. Every time I speak. Nikinena. I speak with a lot of power. Ninanena na nguvu. Because the power that is in me. Kwa sababu zilizo ndani yangu nguvu. Yaweza kufanya makuu. Jesus came and empowered me. Yesu akaja kanipia nguvu. He died on the cross that I may conquer. Akakufa msalabani ili nishinde. Some things come on the way. Mambo ya kuja katika njia. And I speak to them. Na ninayanenea. I tell them get out of way you man pastor. Nasema toka njiani wewe. Leave me I go. Niwaniache niende. Hallelujah. Hallelujah. Mark chapter 6:14 says. Marko 6:14 yasema. He held the hand of the great thing that Jesus has done. Akaangalia mambo makubwa ambayo Yesu anafanya. He started saying. Kaanza kusema. Is this the John the Baptist who is doing these things? Huyu ni Yohana Mbatizaji afanyaye mambo haya. And because he held the hand of the great name of Jesus. Na kwa sababu alikuwa amesikia jina kuu la Yesu. Angeweza kumuona popote. Hey. Hallelujah. Hallelujah. So he knew the best thing I can do. Akajua niweza fanya nini? It is to kill all. Niwe wote. The male children. Wanaume wote. I eliminate this name. Watoto wote wanaume ni wauwe. That I hear passing by. Ya kwamba wanaopita. But he failed to know. Lakini akasahau kutambua. That is the name that he is running after. Ya kwamba jina ambalo anafuatilia. It is a powerful name. Ni jina lenye nguvu. The name that died and died and was buried. Da hiyo jina ambalo lilishikufa na kazikwa. And conquered death. Na ikashinda kifo. Praise God. Bwana asifiwe. If somebody has died alafu twende mazishi yafufuke all of us will run away. Mtu akikufa twende mazishi yafufuke tutakimbia. Si ni kweli? Mm. Let's talk the truth. Tuongee ukweli. Tuongee ukweli. We will start saying like Peter the disciples who are saying when they saw Jesus walking on water they said this one is a ghost. Walisema huyu basi huyu hayuko si mtu. Praise the name of the Lord. Bwana sifiwe. You have a powerful name with you. Uko na jina la nguvu na wewe. Even your cups and place should know. Hata wale watu ambao mnafanya nao kazi lazima wajue. I am saying even your cups and plates in your house. Oh, ninasema vikombe na sahani nyumbani mwako. They should know you have the name of Jesus. Lazima zijue wewe uko na jina la Yesu. Wakati mwingine hata tunaonea shetani. Mm. Kikombe kinaanguka ukiwa umeshika unasema shetani ashindwe. Because you're fearing, fear is in you. Kwa sababu uko na uoga, umechaza uoga. Because you have given authority. Lakini kwa sababu umepata nguvu. And because you are given power. Umepata mamlaka. You speak to great things and they will happen. Unanenea mambo makuu na yanatendeka. As I wind up. Nikimalizia. Acts chapter 4 and verse 10. Matendo ya Mitume 4:10. I am trying to rush because of the interest of time. Ninakimbia kwa sababu ya masaa. Let it be known to you all. Na ijulikane kwenu wote. And to all the people of Israel. Na wote watu wa Israeli. That by the name of Jesus Christ of Nazareth. Ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Who you crucified. Muliyemweka kwenye msalaba. God raised from the dead. Na Bwana akamuinua kutoka mautini. By him. Na yeye. This
man stands here before you whole. Anasimama mbele yenu akiwa mkamilifu. Hallelujah. Hallelujah. The name of Jesus Christ. Jina la Yesu Kristo. Of Nazareth. Wa Nazareti. Who that you crucified. Ambaye mlimweka msalabani. Who that you took to grave. Mlimpeleka kaburini. And even the soldiers there said. Na maskari askari pia wakasema. This man was a man of God. Kwa hakika huyu mtu alikuwa mtu wa Mungu. Because he was called after a great name. Kwa sababu aliitwa kwa jina kuu. I have come to change you once again. Nimekuja kuwatia moyo kama kanisa. Just know that you have the name of God. Jua kwamba uko na jina la Kristo. Romans says this. Warumi nasema hivi. Those who confess that Jesus Christ is Lord. Yeyote atakayekiri kwamba Yesu ni Bwana. Saved. Wanaokolewa. So it is by the confession of the mouth. Kwa hivyo ni kwa kukiri kwa kinywa. That we get saved of the problem that we experience. Ya kwamba tunaokolewa kwa shida tupatayo. We confessing. Na tunakiri nini? We are confessing the name of Jesus. Tunakiri jina la Yesu. Colossians says this. Anasema hivi wa Kolosai. Colossians 3:17. Wa Kolosai 3:17. Whatever you do in words. Chochote mfanyacho. All in deed. Katika maneno ama kumatendo. Do all in the name of our Lord Jesus Christ. Fanyeni yote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Giving thanks to God the Father through him. Mkimshukuru Bwana kupitia yeye. Anything that you are doing. Yoyote mfanyayo. In the businesses that you are doing. Biashara ufanyayo. As you walk around because of your daily activities. Tembea kwa siku mambo yako ya siku. Do all in the name of Jesus. Fanya kwa jina la Yesu. And when you do all in the name of Jesus. Kwa sababu ukifanya yote kwa jina la Yesu. No trouble will come on your way. Mama kuna pepo itakuja njiani mwako. No more struggle will come on your way. Hakuna kung'ang'ana kutakapokuja katika mbele yako. Because Jesus is in you. Kwa sababu Yesu yu ndani yako. And the name of Jesus that is greater than another name. Na jina la Yesu lililokuu zaidi ya majina yote. Is with you. Aiko na wewe. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of God. Jina la Bwana lisifiwe. If Uhuru says a thing today. Uhuru angalisema kitu leo. This is what will be followed. Hivi ndivyo itafanyika. Because people know that he has power and authority. Kwa sababu watu wanajua ako na nguvu na mamlaka. I challenge you today to brethren. Ninakuuliza leo wapendwa. Do things with the name of Jesus. Fanya mambo kwa jina la Yesu. And no more struggle. Na usikangane tena. Bible says in Revelation chapter 21. Ufunuo 21. Behold, I am doing a new thing. Hata zama ninafanya jambo jipya. The old have passed away. Mambo makoma ya kale yamepita. The new have come. Na mapya yamekuja. No more struggle. Hakuna kungangana tena. No more cry. Hakuna kulia tena. I have wiped away the tears. Nimepanguza machozi. And I wipe away the tears. Na nimepanguza machozi. To those that are walking with me. Kwa wale watembeao na mimi. Hallelujah. Hallelujah. And the Bible says in Isaiah 3:10. Na Biblia inasema Isaiah 3:10. And the righteous shall well, it shall be well with them. Ya kwamba itakuwa sambamba na wewe. It is not to everybody. Sio kwa yeyote tu. It is to the righteous. Ni kwa wale wenye haki. I don't know whether you have heard this. Sijui kama umesikia hivi. It is not to everybody. Sio kwa kila mtu. It is to the righteous of God. Ni kwa wenye haki wa Mungu. Those that are following the work of God. Wale wafuatao kazi ya Mungu. Those that are walking with the steps of God. Wale watembeao na hatua za Mungu. Those that are doing with the will of God. Wale wafanyao mapenzi ya Mungu. Waambie, it shall be well. Itakuwa sawa. Hallelujah. Hallelujah. Pieni wateule. Watakatifu wa Mungu. Mambo yatakuwa sawa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. You have struggled for a long time. Umeng'ang'ana muda mrefu. And we have seen now Peter exercised the name of Jesus. Na tumeona jinsi ile Petero alifanyisha kazi jina la Yesu. I am assuring you today. Nikuhakikishie leo. When you continue exercising the name of Jesus. Ukifanyishia kazi jina la Yesu. Isaiah 3:10 will follow you. Isaiah 3:10 itakufuata. It shall be well with you, my brother. Ya kwamba itakuwa sawa na wewe ndugu yangu. Hallelujah. Hallelujah. You walk in the ways of the Lord. Unatembea katika mienendo ya Bwana. Every time you pray the name of God. Ukiomba unaomba kwa jina la Bwana. Isaiah 3:10 will follow you. Isaiah 3:10 itakufuata. It shall be well with you. Itakuwa sambamba na wewe.
Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of God. Bwana asifiwe. The name of Jesus. Jina la Yesu. These are the things that the name of Jesus will bring you. Ni mambo ambayo jina la Yesu litaleta maishani. The name of Jesus brings power and authority. Jina la Yesu laleta nguvu na mamlaka. The name of Jesus brings peace. Jina la Yesu linaleta amani. The name of Jesus brings favor. Jina la Yesu linaleta kibali. The name of Jesus brings breakthrough. Jina la Yesu linaleta upenyo. The name of Jesus takes you to the next level. Jina la Yesu linakupeleka kwa watu wa nyingine. The name of Jesus will make people to respect you. Jina la Yesu linafanya watu wakuheshimu. Goals are the my forehead. Oh, wanaangalia kipaji changu cha uso. And they're saying surely this man. Na wanasema kwa hakika mtu huyu. Is a man of God. Ni mtu wa Mungu. Surely this man. Hakika mtu huyu. Is a son of God. Ni mwana wa Mungu. Surely this man. Hakika mtu huyu. Walks with the Lord. Anatembea kwa Bwana. Surely this man. Huyu mtu kwa hakika. Moves with God. Anaabudu Mungu. For he bears the mark of Christ. Kwa sababu wako na alama ya Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Somebody told me a good preacher finishes 7 times. Mtu akaniambia mhubiri mzuri anamaliza mara 7. Finally, mwishowe, my 7 times have arrived. Mara yangu ya 7 imewadia. Hallelujah. Hallelujah. When I finished the wedding, nilipomaliza kungoja, one of my brother called me. Ndugu yangu moja akanipigia simu. Let me ask you my brother. Aniambia ndugu nikuulize. How did it happen? Ilifanyika vipi? I told him I also don't know. Hata sikujua. But what I know. Lakini nijualo. God came. Mungu alikuja. And provided. Na akapeana. And did his things. Na akafanya mambo yake. And he was telling me. Na akaniambia. If there is a miracle God has done to you this year. Kama kuna muujiza Mungu amekufanyia mwaka huu. That one. Ni hiyo. Your miracle is on the way. Muujiza wako waja. Hallelujah. Hallelujah. I didn't hear you. Sikukusikia. Your miracle is on the way. Muujiza wako waja. Your miracle will trace you. Muujiza wako utakutafuta. Your miracle will look for you. Muujiza wako utakutafuta. Your miracle will come looking for you. Utakuja ukikutafuta muujiza. Saying I am looking for this brother. Ninatafuta ndugu huyu. I'm looking for so and so. Ninatafuta huyu. Looking for so and so. Tafuta yule na yule. Ndio. This one. Huyu is a man of God. Ni mtu wa Mungu. Why? Kwa nini? I am found. Nimepata. To use. Kutumia. The name of Jesus. Jina la Yesu. Hallelujah. Amen. I said. Ninasema. The name of the Lord. Jina la Bwana. Is a strong tower. Ni mwamba imara. Where the righteous. Ambapo mwenye haki. Run and they are safe. Wanakimbilia naona kuwa salama. We don't have to run to other names. Kwa sababu ukikimbilia majina mengine. Are you saying those you trust in man are cursed? Wale wamtegemeao binadamu wamelaniwa. Fika wakati Daudi akamtazamia Mungu. And he said I look at the mountain. Na nitazama milimani. Where does my help come from? Msaada wangu ulitoka wapi? He concluded and said. Akasema. My help come from the Lord. Msaada wangu kutoka kwa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. I like the verse. Aha, niliposoma ile andiko. Ninalipenda, ninapenda ule mstari. Ninapenda ile mstari. My help comes from the Lord. Msaada wangu kutoka kwa Bwana. How many times have you trusted to men? Ni wakati mgani ama mara ngapi umetegemea binadamu? Have you trusted to people for your breakthrough? Ukategemea watu kwa upenyo wako. How many times have you trusted your brothers for your breakthrough? Ukategemea ndugu zako kwa upenyo. I have a word for you today. Nina neno kwako leo. Face your eyes to the Lord. Weka macho yako kwa Bwana. Focusing and facing to the Lord. Ukiweka macho kwa Bwana. Because he is the author. Kwa sababu ndio mwanzilishi. Hallelujah. Hallelujah. And the finisher of everything. Mkamilishi wa mambo yote. Of Jesus. Jina la Yesu. Mama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Hallelujah. Hallelujah. The name that is greater than the other names. Jina ambalo liko juu ya majina yote. The name that is above the other names. Jina ambalo liko zaidi ya majina yote. Raise your hands before God. Inua tu mikono yako macho yako kwa Mungu. Start speaking to the Father. Anza kumnenea Bwana. Mention the name of God in everything. Ita jina la Bwana kwa mambo yote. In whatever you want just call the name of the Lord. Kwa yote utakayoita neno la Bwana. Jina la Bwana. In the name of Jesus. Pray. Omba, omba, omba. Break every yoke on your way. Vunja nira yote kwa jina la Yesu. Break every problem in your way. Vunja mashida yote kwa jina la Yesu. Everything that comes on the way. Chochote kikujacho kwa njia yako vunja. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Father, we bless you this afternoon. Baba, tunakubariki adhuri ya leo. You are in great God. Kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Surely you are powerful Father. Wewe ni Mungu uliye na nguvu. In your name do we pray. Kwa jina lako tunaomba. Everything that we are doing Father. Na kila chochote tufanyalo. Successful oh my God. Unaifanyisha kazi. In your name oh Father. Kwa jina lako.
yetu. Kwa jina lako e Bwana. Tunaweka familia zetu. Kwa jina lako. Tunaweka mali tuishiko. Kwa jina lako. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. We bless you God. Tunakubariki Bwana. Continue praying. Endelea kuomba. Continue calling the name of God. Endelea kuita jina la Bwana. Papa to deliver you. Endelea Mungu akukomboe. Continue calling the name of God. Enda kuitilia jina la Bwana. Hallelujah. Hallelujah. We bless you. Tunakubariki. Father, we bless you. Baba tunakubariki. Father, we bless you. Baba tunakubariki. Father, we bless your name. Baba tunakubariki jina lako. Lord, we bless your name. Tunabariki jina lako. We bless your name, O God. Tunabariki jina lako Bwana. We exalt you. Tunakuinua wewe Bwana. You praise. Tunakupa sifa. Give you honor. Tunakupa heshima. Jesus name. Kwa jina la Yesu. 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 Everybody say amen.